بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال: ائتوني بأخ لكم من أبيكم، ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين، فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا: سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. قصة شنبي الله يوسف عليه السلام kikisikilia katika aya hizi tulizonazo kutoka aya ya 50 kwenda mbele, twaweza kunena kimezungua pindi, yani safari imebadilika. Nabi Allah Yusuf katika aya 50 za mwanzo kutoka aya ya kwanza ilikuwa hupanda ngazi ambao zitaraja zake ni mitihani na maondo na masaib haya na haya. Lakini tuweza kunena baada ya aya ya 50 chapter ya matatizo ya Nabii Allah Yusuf imefungwa. Sasa umekuja wakati wa kufarijiwa moya baada ya moya. La kwanza kwa ajili ya ndoto aliyoota mfalume, ikawa ndio ufunguo wa Nabii Allah Yusuf kutolewa jela. La pili, kesi ilomtuhumu Nabii Allah Yusuf kutiwa jela ikathibitika kwamba yeye ni bari, hana hatia, ni msafi. Na Zuleikha ambaye alikuwa ndio mraatul aziz ndio alikuwa ana matatizo, akakiri. Kwa hivyo akasafika Nabii Allah Yusuf, sio tu kutoka jela, na mtu aweza kutiwa jela na akatoka jela, lakini uchafu bado umwembete na umeharibu shakhsia yake. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf akatoka akiwa ana shakhsia tahira, naqiya, nadhifa, msafi, mtakatifu. Istoshe, baada ya kutoka jela na kutakata na uchafu alopakwa, akapoa na mamlaka katika utawala kama tulivyosoma, akatauzwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia: wa kadhalika makanna li Yusufa fil ard yatabawwa minha haythu yasha. Tumemmakinishia Yusuf ardh, yani tumempa utawala na uwezo wa kutawali, tena katika utawala ambao kwamba yatabawwa minha haythu yasha, yeye mwenyewe ndio atataua atatukua wapi. Na yeye akamwambia mfalme: قال اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم. Sitaki kurudia yaliyopita, nataka tu kutukua utangulizi na kujaza ambayo sikuweza kuyamaliza, ili tuingie aya za leo ya kuyafarja ya pili, ambao ni kukutana familia. Sasa sababu namna mtu atakavyokufanikiwa, namna atakavyokupata mema na utajiri na neema, lakini ikiwa uko pweke, bila ya nduze, bila ya babake, bila ya familia yake, bado neema kama ile huwa hayatimu. Lakini kabla sienda kwenye
kuanda masala ya Nabii Allah Yusuf, vipi alirudi akakutana na familia yake, nataka kusimama katika baadhi ya nukta hususa katika upande wa kifikihi na hususa katika fikhi ya imami. Bila shaka tukirudi hata kwa wanafunzi wa kawaida akisoma zitabu za fikhi ya imami, ukisoma aqaidul imamia cha Sheikh Muzaffar, katika masala ambayo yatiliwa mkazo sana na Uislamu ni masala ya kukurubiana na madhalimu na kufanya kazi katika idara za kidhalimu. Dalili nyingi katika Qur'ani, katika riwayat, mfano katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, musilalie, musileme, musijiingize kwa wale ambao kwamba wamedhulumu, huenda moto wao ukawateketeza na nyinyi. Hii ni aya ulamai wetu wameitumia kukataza kutukua nyadhifa za utawala katika dola ya kidhalimu. Ukiangalia riwayat kutoka kwa al-Imamu Sadiq nyingi, hata kuna baadhi ya mihadhara nimewahi kuzungumza katika 2002 moja katika riwayat Imam Sadiq alena mpaka kutukua man hamala lahum dawatan au kadama lahum kitaba, yani karani au sekretari kwa lugha za leo, pia zatulia mkazo. Suali sasa kupitia misimamo hii, ilikuwaje Nabi Allah Yusuf akatukua wizara katika dola ambayo hata kama hatuna hakika ya kidhalimu, lakini haiendeshwi kimisingi ya kisharia ya mbingu? Alipopoa tu akakubali, na yeye akanena ij'alni ala khazainil ardi inni hafidhun alim. Al-allama Sheikh Makarim Shirazi katika kuifasiri hii aya ameithiri hii suala, anena kaifa stajaba Yusufu litalabi taghuti zamanihi, kwa nini alikubali Nabi Allah Yusuf matakwa ya taghut, kwa sababu ni faraina, ni mataghut walokuwa wakitawali, akakubali kuingia katika mamlaka yale na kufanya kazi na kutukua wizara. Filhali fikra tunaoijua sisi ni kwamba kusaidiana na udhalimu ni makosa. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Aya iko wazi, saidia nani katika mambo mema, shiriki ya nani, shiriki katika jambo lema na katika mambo ya takwa. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia wala taawanu ala alithmi waludwan. Je, hii haingii chini ya unwani ya kwamba Nabii Allah Yusuf ametaawan, amesaidiana na ameshirikiana na udhalimu? Kwani suala ambayo sitaki kuitukulia wakati mrefu, kwa sababu ni mada hii yataka ina utata sana na yataka kuwekwa wazi. Sitaki tutoke na msimamo wa ifrat wala tutoke na msimamo wa tafrid, yani tuwe tutakimbia kabisa. Tukikimbia pia ni hatari, na tukiingia tuyue tutaingia sampuli gani. Lakini kwa ufupi, kimsingi, nikinukuu maneno ya wanazuoni na yatakao kwa urefu ayarudie katika hata aqaidul imamia, kuna mlango wa kushirikiana na madhalimu hufaa ama haifai. Kimsingi ni kwamba
asli ya hukumu kutukua nyadhifa, na nyadhifa nazozizungumza hapa si nyadhifa za kawaida, nifahamike vizuri, si kutukua kazi katika serikali, yani kazi ya aina yoyote. Ni nyadhifa za nyanja za utawala, kuwa waziri, mfano wa nyadhifa kama hizi. Kimsingi ikiwa serikali ile ni ya kidhalimu, kimsingi ikiwa serikali ile yahkumu bima lam yunzilillah, ya hukumu kwa mambo ambao, kwa hukumu ambazo sizo aloziteremsha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul, kuna aya tatu kafiruna zalimuna fasikuna. Kwa hivyo kimsingi ni makosa, lakini tukija tukiziangalia riwaya zingine kutoka kwa aimatu ahlil bait na misingi ya kiusuli fiqhi, ni kwamba iwapo wadhifa ule utakao kuutukua utaona ni nafasi ya kuwatumikia waumini, ni nafasi ya kuwatumikia wanyonge, ni nafasi ya kuupa uadilifu nafasi katika milango ya kidhalimu. Katika riwayat za Ahlil Bait ziko riwayat zimetoa nafasi hizo, bali kuna riwayat maimamu walikuwa wakiulizwa haswa na wafuasi wao kwamba nimeamkuliwa, nimepewa wadhifa fulani, na maimamu wa baada ya kuwahuji wakiwapa ruhusa. Mfano kama moya katika ashab za Imamul Kadhim alayhi salam, maaruf katika ruwat, aitwa Aliyu ibn Yaqtin. Aliyu ibn Yaqtin aliwahi kupoa wizara wakati wa Haruni Rashid. Haruni Rashid ni katika watawala wa Bani al-Abbas, dawla Abbasia, ambao dawla Abbasia ilikuwa kwa mtazamo wa Ahlul Bait si dawla ya uadilifu. Lakini Ali ibn Yaqtin akapata nafasi, akapoa Imam Sadiq, Imam Kadhim akampa ruhusa. Lakini ya riwaya za watahadharisha wenye kutukua nafasi hii ni wahakikishe watumikia waumini. Ikiwa ni kutimiza hisabu tu ni hatari. Na ndio baadhi ya riwaya zasema kwamba inna lillahi manarat, Mungu ana minara yake. Baadhi ya riwaya zasema, na dhunu riwaya hii yatoka kwa Imamu Ridha, kwamba Mungu ana minara yake, ala abuabi dhalimin, katika milango ya madhalimu. Akaulizwa ni ipi hiyo minara, akanena ni watu wema wanaosimama kwenye milango ya wadhalimu kuwatetea wanyonge na waumini. Hao ndio minara ya Mungu, hao ndio nuru. Riwaya nena ulaika nurullahi fi ardhi, hao ni nuru ya Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Kwa hivyo ni hukumu istithnai takatuiele, kimsingi haifai, lakini ikiwa kuna nafasi ya kupenyeza kutukua wadhifa kwa min ajili ya kukomboa maslaha ya Waislamu, maslaha ya wanyonge, maslaha ya waumini, na kupa nafasi uadilifu utoe pumzi katika nyumba za kidhalimu, nafasi hiyo Uislamu imetupa. Na hapa twaweza kunena mlango huu ndio mlango aliopitia Nabii Allah Yusuf. Na ingawa atakuwa huko katika milango ya kidhalimu, lakini katika kauli ya Imam Sadiq alayhi salam anena pindi atakapokuwa afanya wema yeye na uadilifu, uadilifu wake utakuwa ni kafara ya yale makosa ya kushirikiana na ule dhalimu. Katika riwani na kafaratu amali sultan qadha'u hawaijil ikhwan, kafaratu amali sultan qadha'u hawaijil ikhwan,
yani kafara ya kutukua kazi kwa sultan, yani sultan na kusudio hapa ni mtawala dhalimu, ni kukidhi haja za ndugu. Ndugu na kusudio hapa ni mu'minuna, sio ndo ikhwa, si ndugu ndugu wanasaba wala ndugu wa damu. Kwa hivyo Nabi Allah Yusuf alayhi salam alipotukua msimamo huu, bila shaka Nabi Allah Yusuf ni masum, ni mtumi, hafanyi makosa. Hatuzungumzi mtu wa kawaida sisi hapa, tuzungumza mtu ambao yeye ndio masdari ya sharia, sio yeye anaofundishwa sharia. Nabi Allah Yusuf kama mtumi, kitendo chake hiki cha kuingia kwenye utawala sio kiulizwe hufaa haifai, bali chataka kitumiwe ni dalili ya kwamba hufaa. Hapa ndipo watu wanapopotea mara nyingi. Kuna watu wakifanya mambo huwa yale mambo wanaoyafanya ndio dalili, wala mambo yale hayahitaji dalili. Mathalan Mtume sallallahu alaihi wa sallam akiwa amefanya jambo, hatuwezi kujiuliza sisi dalili ya kufanya kitu hiki ni kipi, kwa sababu yeye mtume ndio dalili. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, sio au anatuambia kwamba mtume ni uswatun hasana, kielelezo chema nini? Ni kwamba kila tendo lake liko sawa na sisi twafaa tuliigize na tulitabe. Mtatosheka na kipande hiki tu ambacho ni suala laweza kutokea, ilikuwaje Nabii Allah Yusuf akatukua wizara katika dola ya Firauni, dola ya ki dhalimu? Aliitukua wizara ile kwa min ajili ya kutumikia maslaha ya umma, na especially kwamba kuna mkasa uyao wa miaka 7 kama ndoto ilivyootwa, na yeye ndio ana uwezo wa kuweza kuokoa. Na tutakuja kuona Nabii Allah Yusuf hakuokoa Misri tu penye utawala ule, bali aliokoa ulimwengu, kwa sababu mwisho mpaka mii ya mbali isokuweko katika utawala wa Misri ndio iliweza kuishi kwa chakula na hikma ya wizara ya Nabii Allah Yusuf, ambayo ikawa ndio sababu paka yeye kutangamana na ndugu zake, kwa sababu ni wakati wa chaka wale walipotoka kule, ikawa penye chakula ni Misri, kwa hivyo watu wote wakawa hushukia Misri, ndipo walipoweza kuhifadhi kile chakula. Suala la pili, kwa nini Nabi Allah Yusuf akatagua wizara ya iktisadi? Kwa nini akatukua sekta hii ya chakula na uchumi? Je, hii yathibitisha nadharia ya kikomunisti? Kwani nadharia ya kikomunisti ni ipi? Nadharia ya kikomunisti, wa komunisti wadai katika filosofi yao kwamba mambo yote yatafute kwenye uchumi. Msingi wa fikra ni nini? Ni uchumi. Dini, elimu, maadili, culture, yani utamaduni, hizi zitu zote zabuniwa katika uchumi. Utakavyo uchumi kuwa, ndivyo itakavyo kujengeka dini, ndivyo itakavyo kujengeka maadili, hata historia yasukumwa na gurudumu la uchumi. Ni maneno magumu haya pengine kueleweka. Na ndiyo falsafa yao ikaitwa al-falsafa al-madia, sababu wanaamini mada, kwamba kullu shay ni mada. Ukisha kuwa na mada, una vitu zingine zote hufuata hapo. Uislamu hauamini hivyo. Uislamu waamini kullu shay'in chaanza kwenye nafsi ya mwanadamu, kwenye fikra za mwanadamu. Na ndio kaona Uislamu wajenga misingi yake yote kwenye nini? Itikadi sahihi. Kukiwa na itikadi sahihi, ndiyo kutakuwa na mengine yatafuatia hapo. Mila, desturi, nyendo, uchumi, nini, zote zajengwa kwenye itikadi sahihi. Na ndio utaona kitu cha kwanza tuambiwa tunene la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kalimatu tauhid,
تصحيح الاعتقاد. لكن تومونا نبي الله يوسف amepata nafasi kwenye utawala, na utawala ni chombo muhimu ukiweza kukitumia katika kuleta mabadiliko ya kijamii. Kwa nini nga hakutukua wizara ya elimu au hakutukua wizara ya utamaduni au akenda akatagua wizara ya uchumi? Je, Nabi Allah Yusuf alikuwa aamini kwamba uchumi ndio kiungo cha kwanza na muhimu cha kuweza kuleta mabadiliko katika jamii? Yani alikuwa akiamini fikra za kikomunisti? Hili ndio swala ambalo laweza kujitokeza hapa. Pia sitoweza kulijibu kwa urefu, kwa sababu hii pia ni mada ndefu sana ukitaka kujadili filosofi hizi. Kwa wale tu watakao kusoma zaidi wapate, wenye mustawa wa juu waweza kusoma, wasome kitabu cha Sayyidu Shahid Falsafatuna au Filosofi, kiko paka kwa Kiingereza, akieleza filosofi ya Kiislamu imebuniwa kwenye misingi gani na filosofi ya kikomunisti imebuniwa kwenye misingi gani. Ni kigumu. Kwa wale ambao magumu magumu hawayawezi, wapate pia kitabu cha Sayyidu Shahid akiita Al-Madrasa Al-Islamia. Ni fikra zilizoko kwenye falsafatu na zimesahilishwa kwa ufupi, kwa urahisi zimetajwa kwenye Al-Madrasa Al-Islamia. Lakini mimi nitaka kujibu kwa ufupi Uislamu kupitia maneno ya wanazuoni. Pamoja na kwamba waamini msingi wa filosofi yake ni fikra na hisia za kinafsi za mwanadamu, ni albunia, au kwa lugha yao wakwambia ni albunia al-i'tiqadiyya walbunia an-nafsiyya, ni jengo la kifikra la mtu na jengo la kinafsi na la kiroho. Hapa pakijengwa, hapa kukiwa kuna development, basi tarajia maendeleo katika nyanja nyingine. Hapa pakiwa sufur, maendeleo hayana maana. Hebu angalia hizi filosofi zilizoko leo, ni natija hizi tunazoziishi. Taona yani mambo hayaeleweki. Uchumi ndio wasukuma. Leo serikali zimekuja kuona, mfano sasa hivi tuzungumze mambo yanayoendelea Kenya. Kuangalia uchumi unavyosukuma itikadi, sheria, kanuni zote za pimwa kwa mizani ya uchumi. Sigara. Afisa yao nyote mayua kwamba sigara yakatazwa kuvuta. Na mtu akishikwa atapijwa faini. Ni maana serikali imefikia kwenye kiwango kuiona kwamba sigara ya dhuru siha ya mwanadamu. Nazungumza serikali, sizungumzi mtazamo wa Kiislamu. Kitu kifupi ni kukataza kutengenezwa sigara kuliko kumwambia mvutaji usivute, au kumwambia muuzaji sijui usizanye sigara mbili wala sigara tano, zanya pakiti moja. Kwa nini wameshindwa, serikali imeshindwa kuistopisha kampuni ya sigara kutengeza sigara? Imeshindwa. Lakini ni kwamba income inayoeta tobako, kampuni ya sigara, katika hazina ya dola ni kubwa sana income yake ya kiuchumi. Kwa hivyo wata mwanadamu wadhurike na tuunde sharia za kuhadaana mato, sharia ambazo zo wenyewe za feli kabla hazijatoka zisha feli. Kuna sharia ukiiunda, pale unapoiunda yo wenyewe itukuzie anasirul fashal, itukuzie ziungo za kufeli kabla haijatekelezwa ili kufeli. Kwa nini? Angalia uchumi. Katika kipindi hujadiliwa mara sijui changaa yataka kupoa kibali. Na mingi ukitaka kupiga mfano utaona ni mambo ambayo serikali zimehakikisha ubaya wake, lakini nyuma yake kuna nguvu ya nini? Ya kiuchumi. Leo jana nilikuwa nikisoma kitabu chaonesha uzembe wa hao wanaojifanya wameendelea. Atoa budget ya Amerika
inayotumia kupambana na uhalifu hazina ya dola, ambao yasababishwa uhalifu unaosababishwa na nini? Na ulevi. Ilikuwa ajadili kuhusu ulevi na hatari zake. Income ya ulevi, ushuru yani, inaopokea serikali ya Amerika kutoka kwenye ulevi, ikiwa milioni 10, napiga mfano, ile report sikuihifadhi lakini yeye uko hapa, ikiwa ni dola milioni 10 kwa mwaka, Amerika yatumia milioni 30 kutibu matatizo yanayoletwa na nini? Na ulevi. Hao wenye akili ya kutibu vipi? Uhalifu, majela yameya watu ulishwa, zile zote zitoka kwenye nini? Bajeti ya serikali. Ukimwi na matatizo kadha wa kadha, maradhi ya AIDS, maradhi ya sala, kisonono na nini, maradhi ya ngono yote yale yanasababishwa na ngono. Madawa yanaoingizwa hospitali kuwatibu watu wale, hazina ya dola inavumia na pato wanalolipata kutoka kwenye hiyo ulevi haziko sawa. Lau wanena basi kuna watembo hawatopata milioni 10, lakini hawatotoa tena milioni 30 kwa kutreni sijui wale anti-drugs, polisi wa anti-drugs kwenda kutreniwa, na nini zote zile ni gharama zinazopatikana. Narudi kwenye mada. Uislamu waamini msingi wa mabadiliko kwa mwanadamu lazima uande kwenye jengo la kifikra na jengo la kinafsi na la kiruhu. Na nafikiri aya za Qur'ani hazitaki kuelezwa kwa nyinyi. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Maana mabadiliko yako hapo. Yughayyiru ma bi anfusihim. Lakini katika kipindi ambacho kwamba Uislamu waamini mabadiliko ya kiitikadi na kifikra, haupuuzi dori muhimu linalotezwa na iktisadi kama chombo muhimu katika jamii. Si kwamba iktisadi haiko katika hisabu ya Kiislamu, lakini haiko katika namba ya kwanza. Kwa ila pia ukizangalia aya za Qur'ani zinazokuambia umuhimu wa iktisad, umuhimu wa kuondosha ufukara, matatizo yanayoletwa na ufukara, nyingi ziko. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Mali ndio chombo kimuhimu cha jihadi, cha mapambano. Mali ndio chombo muhimu cha maendeleo leo, kila maendeleo. Elimu huwezi kuipata bila senti. Kwa hivyo yanaudhuri, lakini hayafai kuwekwa katika ndicho ati kukisha kutengea uchumi kwamba mambo yatakuwa yashakuwa tayari. La, tuweza kuwa na barabara mzuri, infrastructure hizo siwi nini, mabarabara mazuri, majumba mazuri, hospitali mazuri, lakini wanaoishi katika moyo ule si wanadamu, ni hayawani. Ukiingia wewe utaona madania, si hadhara ile, kwa hiyo kwa hadhara. Kama leo waingia New York, waingia Washington, waona nyumba, mabarabara ya ngara, lakini wanaoishi si wanadamu pale. Kwa nini si wanadamu? Angalia mambo yanayojiri katika ile community, mambo ya kihayawani yanayofanywa kwenye ile community. Kwa hivyo wameshindwa kuleta tanmia basharia, yani wameshindwa kuidevelop ile ule utu wa mtu. Wameweza tu kujenga majumba na nini. Kinu Uislamu wasema tuanze kwenye utu, na iktisadi itumiwe kujenga utu, sio utu ujengwe juu ya iktisadi. Uchumi utumiwe kujenga fikra, uchumi utumiwe kujenga nafsi, uchumi utumiwe kumuilimisha mwanadamu ili tuweze kufaulu. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf alayhi salam alipotagua wizara ya iktisadi, hakutagua wizara ya iktisadi kwa imani kwamba uchumi ndio msingi wa mabadiliko. La hasha wakala. Alitagua wizara ya iktisadi kwa sababu yeye kupata nafasi katika ule utawala ni tatizo la kiuchumi. Tuweza kuliita
ni ndoto aliyoyota mfalume kwamba kuna tatizo la kiuchumi laja, na akaliona tatizo lile la kiuchumi ni lazima litukuliwe hatua. Miaka saba watu waweke hazina ya kisawa sawa, miaka saba watumie, lakini kukiwekwa hazina ya kisawa sawa halijatatuliwa tatizo. Ni sharti pia ile hazina isiwe na wezi, isiwe na wezi. Ilikuwa wizara muhimu kipindi kile cha kuokoa wanadamu na ndaa, ni wizara hii. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf ndo akadhihirisha zile inni hafidhun amin. Sikutaka kujisifu, lakini alitaka kufahamisha kwamba kukitokuwa na mtu mwaminifu kutakuwa na corruption, kutakuwa na ugawaji usokuwa na uadilifu, utasababisha kuangamia wanadamu. Ndipo akaitukua hii kwa ajili ya dhurufu za wakati ule, si kwa filosofi ya kijumla kuangalia uchumi ni hali hiyo. Nafikiri tumeelewana mpaka hapa. Ilmu ya uchumi kuna istilahi mbili wazitumia. Kuna istilahi yaitwa intaj, kuna na istilahi yaitwa istihlak. Tuweza kunena Kiswahili kuzalisha na kutumia. Wewe unapofanya kazi, kama ni hamali, kama ni mwalimu, kama ni muuzaji duka, ili upate pesa, ile sisi tunaita ni intaji, kupitia mkono wazizalisha pesa. Lakini unapokwenda nazo nyumbani, ukalipa bili ya nyumba, ukalipa bili ya taa, ukalipa bili ya mai, ukatia reshe ni nyumbani, utaika na munyu ukanunua, pale tukwambia wewe tastahlik, wazalisha watumia. Iktisadi iweze kufaulu kwa watu, ukizisoma filosofi zilioko ulimwenguni sasa hivi zatilia mkazo sana masala ya intaj, kuzalisha. Na ndio utaona leo watu wamelekezwa ulimwenguni kufikiria vipi atapata. Basi. Na huona wewe kukua kiuchumi ni kuongeza income yako. Mfanyaji biashara aona yeye kila akiuza zaidi akipata income ndio yeye atakuwa amefaulu kiuchumi. Mfanyikazi wa mwezi yeye aona akiongezwa mshahara yeye ndio ataona amekuwa kiuchumi. Yaani twarakiz kwenye nini? Intaj. Lakini katika masala ya istihlak ulimwengu wetu wa leo mara nyingi hautili maana. Bali ukizisoma siasa za soko, ukizisoma, nasema ya mambo yako juu pengine na akili za wengi katika nini, ukizisoma siasa za soko ni siasa za kumfanya mtu atumie zaidi kuliko kuzalisha. Takupa mfano. Iangalie teknoloji ya wewe inavotumiwa na nchi za kibopari katika kukufanya wewe utumie. Vipi? Nitachukua mfano wa mobile, chombo muhimu leo katika teknoloji kilioko. Leo utatolewa mobile Nokia, ina kamera ama sijui ina nini na nini, utauziwa wewe shilingi 1015-16. Baada ya miezi mitatu utaisikia mwali ile imeanguka bei paka shilingi 6000. Pap utatolewa ya pili yake imeongezwa kitu kidogo kwa yuu, uambiwe ni 1020. Ile uloinunua kabla ya miezi mitatu kwa shilingi 1015, mbona hii bana haikubali kazi ile. Na ni kidude kidogo tu kimeongezwa. Utawata ile ulonayo utakwenda kununua ile nyingine, wastahiliki wewe. Ule aloitia ile elimu ya zaidi kwenye ile mobile, si kwamba alikuwa hanayo alipotengeza ya kwanza. Wanazo teknolojia wa miezi sita wazitoa kwa dozi. Kwa kadiri ya kila wakati wewe unacho, kila unachokinunua chombo baada ya muda kadhaa hakifai tena, hata kama hakiharibika, sababu watu utakuwa wakombe yako, wewe uko behind. Utakakuwa kila siku up to date, waenda mbele. Ndivyo wanavyoitezea technology katika istihlak.
Nabi Allah Yusuf, sitaki kuongea kwenye darasa za kiuchumi sana. Nabi Allah Yusuf aja kutuonesha kwamba masala si ya intaji. Intaji na muhimu kuzalisha, lakini ni masala ni kubalance baina ya intaji na istihlak. Uchumi utakuwa tia mamilioni, lakini ikiwa utatumia mamilioni. Ni wape mfano tunaoishi kwa community yetu sisi. Tunavofikiri ki intaj, hatufikiri ki istihlak. Leo Kenya, na ulimwengu mzima si Kenya, zitu za panda bei kiasi kikubwa. Haya mambo paka watu wa kawaida wayayo. Za panda zitu. Ulimwengu mzima. Mwananchi wa kawaida leo, akipima maisha yake ya mwaka jana na ya leo, ikiwa alikuwa akipata mshahara shilingi 10,000 au 8,000 au 6,000, kwa zitu alokuwa akitumia kabla ya hizi zitu kupanda bei, hawezi tena kutumia. Kwa sababu hazikubaliani, hazioani. Kama mwafuatilia habari, jaribuni ala kuangalia bara watu wanaohujiwa. Kiangalia KBC ama Nation TV, watu wanaohujiwa. Waangalie nzuri, wasikilizeni. Tujifundishe uchumi ujengwa vipi. Katika kipindi wanachopiga mayoe wataka mshahara upandishwe, ni katika kipindi wanaponena tumeondosha kula, badala ya kula mara tatu twala mara mbili. Mtindo ulioko siku hizi, baada ya kula mara tatu watu wala mara ngapi? Mara mbili. Ikiwa kila siku tulikila nyama, tutakula nyama kwa wiki mara moja. Yani kwa maana, ikiwa mtu alikitoa kwenye akaunti yake kila mwezi shilingi 5,000 kwa resheni ya nyumbani, aitoa ile ile shilingi 5,000, lakini chenye kununuliwa kilikuwa kikinunuliwa hivi, sasa chapunguzwa, hakinunuliwi hivi. Na huku wenda mbio kufanya nini? Kuzalisha. Sheikh Makarim Shirazi, katika nukta aloiokota hapa kwa Nabi Allah Yusuf, ameokota kwamba Nabi Allah Yusuf kutukua ile wizara, ameweka kitu kinachoitwa arrakaba ala istihlak, ulinzi wa utumiaji. Sasa zirudie zile aya za nyuma, mukipata miaka 7 mutazalisha nyingi, musitumie zote. Yani intaji itakuwa kubwa, lakini hakikishani istihlaki yenu iko vipi? Ni ndogo, nusu eka ni mastoo. Kwa sababu kuna miaka 7 yao itakuwa na chaka, mutakuwa mafanya istihlaki, yani matumia bila ya kuzaza. Hili ni somo Nabi Allah Yusuf atufundisha. Na community yetu ina matatizo sana katika masala haya ya kubalance. Tunachopata na tunachotumia. Sisi sote ndivyo tulivyo. Ikiwa tutayakubali, tutayakataa, yatakuwa ni masala mengine. Lakini leo utaona familia zetu zafanya mambo hayalingani. Wewe tembea panda sakafuni, si kila nyumba iliyowekwa dishi yule sakafu ina uwezo wa kuweka dishi. Ile ni istihlaki. Si kila nyumba inaweka TV ndani ya nyumba na matepu makubwa makubwa ya maspika, uchumi wake wakubali kufanya yale. Lazima kuna la muhimu limewapa, ima la kulipiwa fee kijana, ama la kutafuta kitu kingine, kwa sababu intaji yetu na istihlaki hakuna. Wajaa ikhwatu Yusuf. Hizi ni nukta tatu ambazo Sheikh Makarim Shirazi ameziokota katika aya zilizopita. Bila Yusuf ashaketi kwenye wizara, Ibn Abbas atuambia tukitukua miaka Nabi Allah Yusuf aloketi alotoka kwao,
akatiwa kisimani, akatoka kisimani, akasikilia paka kwa mfalume kule Misri. Hatujui pale nyumbani aliishi miaka mingapi, lakini mpaka akabalighi ndio ule mwanamke akamtaka. Kesi ikatokea, akatiwa jela, maneno jela takriban ameketi miaka 6 au 7. Akatoka jela, akatukua wizara, miaka 7 ya kwanza ikawa ni miaka 7 ya nini? Ya mvua, itie pia sabuni hiyo. 7 na 6 ni 10 na ngapi? Na 3. 6 ya jela yani, au 7. Na 7 ya kuketi kwenye wizara hali ya mvua. Na aloishi ndani ya ile nyumba kulelewa, Ibn Abbas anena takriban baina ya kutoka kwao paka kukutana na ndugu zao, ndugu zake, miaka 22. Yani tasawwur, kiwa alitoka ana umri wa miaka 9 au ana umri wa miaka 10, alitoka kiwa mdogo akaenda akatupwa kisimani pale, engeza na 22, yani ni amezie kupita miaka 30, ndipo wakaya nduze. Imefupisha hii aya, imerukia wamekuya nduze. Nduze walikujaje? Ni kwamba miaka 7 ya mvua ilimalizika, walolima watu wakala, ikaanda miaka 7 ya chaka, ndaa ikangia, ikawa Misri peke yake ndiyo yenye chakula. Habari ikatangaa ulimwenguni, wakatoka kutoka Kanaan, pande za Yamani huko, ndio pande za Kanaan, ndipo walikuweko, ama Falastini, wakaja mpaka Misri, ambao pia mufasirina na nafikiri ni yeye Ibn Abbas anena ni mwendo wa siku 18 safari kutoka walipotoka paka kufika Misri. Na wao wayao kufuata chakula, kwamba chakula kiko Misri, na ikawa sasa ni biashara ya mali kwa mali, yani bidhaa kwa bidhaa. Uangalie wewe una bidhaa gani, dhahabu, nguo, ukiangata kile ulichonacho, ufunga safari ukapaka Misri, zikaangaliwa bidhaa zako zina kima gani, zikatukuliwa, ukapoa badali yake chakula, ukasafiri nacho ukarudi nacho kwenu, ndio mkana mkapata chakula. Kwa hivyo na wao wakawa ni katika walokuya. Wajaa ikhwatu Yusuf, wakaya nduze Yusuf, fadakhalu alayhi. Baba muhusika wizara ya chakula nani? Nabi Allah Yusuf. Na yeye mwenyewe alikuwa akitoka, bila shaka alikuwa si mtu kuonekana, lakini atuambia akhlaqi zake ilikuwa akiwalaki wageni na wafanyi biashara yeye mwenyewe, na akiwakirimu. Kwa hivyo ikawa grupu lilokuwa nduze 10. Moya hakutukuliwa, Benjamin, baule mdogo. Wao ni 12 pamoja na Nabi Allah Yusuf. Fadakhalu alayhi, wakaingia kwa Nabi Allah Yusuf. Fa'arafahum. Tama Nabi Allah Yusuf mujarradi wa kuwaona akawayua kwa wahi, kwa sababu ikiwa wao wakubwa hawakumuyua, yeye alikuwa mtoto kwa muda mrefu, lakini alipowaona akawayua. Ni akili kali, mori kali ya Nabi Allah Yusuf, yani ni mambo yake yeye mwenyewe ama ni msaada kutoka mbinguni, lakini almuhim Nabi Allah Yusuf akawayua hawa ndugu zangu 10. Fa'arafahum wa hum lahu munkirun, lakini wao hawakumuyua, hawakumfahamu kwamba huyu ndiye ule tulomtupa kisimani, bali wao katika hisabu zake ni kwamba ule aliifia na hisabu ilimalizika hapo, ashakufa, ashaoza miaka 22. Yala Yusuf akufanya kitu, akawa kirimu zaidi ya kwamba ya kuwazania bidhaa, akawapa chakula vizuri, ugeni, pakulala. Kisha akawaambia watumishi wake, Nabi Allah Yusuf, mkisha kuwapimia chakula hawa, zile bidhaa zao waloeta ni thamani ya chakula, watilieni wenyewe bila kuyua. Ni chakula hiki wapoe bure kwa ibara nyingine, lakini bure ile wasiyue mpaka watakapokufika kwao. Toban ligharab, takuja kueleza kwa nini afanye hivyo, alikuwa na malengo fulani. Baada ya kukutana na wao, walamma jahazahum bijihazihim,
yani baada anihaya alahumu taama walmira, akawaandalia mizigo ikafungwa bidhaa zao, maana kulikuwa kuna mahamali nani ufanya kazi wenye kufunga, wale wafanya biashara wamekuwa kununua chakula, mizigo ikaandaliwa, wakapoa mahali wakapumzika siku moja siku mbili. Walamma jahazahum bijihazihim qala tuni bi akhin lakum min abikum. Tabani kwa nabii Allah Yusuf wakati alipokuwa akirimu aliketi akazungumza nao, nyuma watu wa wapi, wakamwambia sisi tutoka mahala fulani, babenu nani, wakamwambia muna ndugu mwingine asokuwa nyinyi, wakamwambia tuko nao wawili lakini mmoja aliliwa na mbwa mwitu, yale yale habari zao, na mmoja ni mdogo na babetu kutoka apate habari ya ule kuliwa na mbwa mwitu, ule wa pili amempiga makamama sana, hataki kumtoa, hataki sasa ende popote ule Benyamin. Sasa sisi ndio tumekuja huko. Ndio Yusuf akamwambia basi mara hii ni mimi nitawapa chakula, lakini mara ya pili, kwa sababu ni mkasa wa nyakasabahu utaendelea, kwa hivyo nyinyi mtakwenda mtakula hiki kitamalizika, alafisha mtarudi tena kununua chakula, mara ya pili mkia siwapi chakula mpaka muye na ndu yenu huyo mtoto. Ikiwa mtayua mtamkinaisha vipi babenu, mtayua nyinyi, lakini mimi nikitomuona yeye kuya hapa mjue kwangu hampati kitu. Na mimi msifikirie fikra mbaya, angalia ule ukarimu ndio wafanyia. Namna nilivyowapokea. Na nyingine simwende wenye kunena mtaziona mkirudi huko. Ile alikuwa kuwatilia zile zombo zao ili wakifike kule waombe, mwana baba huyu ni mtu mwema huyo. Hana nia mbaya na ndugu yetu. Tupe tumpeke. Hata bidhaa tulokwenda kuzipeka pia hakuzitukua. Kwa hivyo walamma jahazahum bijihazihim qala atuni bi akhin lakum min abikum. Nieteani ndugu yenu kwa babenu. Ala tarauna, hamunioni mimi, ufil keila, huwapimia zinono zinono, yani sifuti futi ile pishi, umenelewa, yani huwatiria na ile nyongeza, wakipima wale alikwambia ono ni mzigo wao waingeze katiti, yani awaonesha ukarimu. Ala tarauna anni ufil keila, tena istoshe, wa ana khairul munzilin, na mimi ndio mbora wa mwenye kupokea wageni, mlipoteremkia kwangu niliwateremsha hali gani? Malazi za kula zinono zinono. Yaani Nabii Yusuf aliwastarehesha. Kwanza watia tamaa. Waone zitu zinono zinono, mapokezi mazuri. Mweteni basi, mkimweta yeye mtapata nyingi zaidi. Kisha sasa atumia na tahdidi. Awaambia fa in lam ta'tuni bihi, na mukitonietea, si masala mtopata zinono, la fala keila lakum indi, amupimimi chochote hapa, mutarudi mulipotoka sufur, fala keila lakum indi wala takrabun, tena wala musinikurubie, zengiani na mahala pakushukia, yani na hapa kwangu musipakurubie kabisa. Jamaa wakawa mtihani mzito wameupata, kwa sababu wao wanadonda nyumbani kule, na Nabii Allah Yusuf ana mahala agonga mahali, sababu wao wametangulia kutenda nyumbani. Je, Nabii Allah Yakuba atawapa tena wa pili mtoto? Lakini wakarudi wakamwambia qala sanurawidu anhu aba. Neno la murawada, kama wanavyolieleza mufassirin, yani kala sanukhadi'uhu wa nahtalu, tutamuhada, tujua tunazo mbinu sisi za kumuhada babetu na kumfanyia khila paka tumtoe mikononi mwake atupe. Hoyo si yako, hayo wetu atie tuatie sisi, ndio mtezo wetu hono, na tutafanya bidii. Sawa, wakatukua ahdi kwa Nabii Allah Yusuf watafanya hivyo. Mambia nendani na mimi maneno yangu ni haya. Nabii Allah Yusuf wao huku wazungumza na wao, huku atoa oda yake, awaambia wafanyi kazi wake, waqala lifitianihi, Nabii Allah Yusuf awaambia watumishi wake, ij'alu bidha'atahum fi rihalihim,
bidhaa zao walokuja nao kununulia chakula pia watilieni kwenye mizigo yao, wende nazo. La'allahum ya'rifunaha, watakapokufika kwao wakifungua mzigo wataona wana chakula na bidhaa zao wamerudi nazo, yani wamerudi na faida bila hasara. La'allahum ya'rifunaha idhan qalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un, watapata tamaa watakapokufika wakaona mambo mazuri, chakula kingi na hakikutukuliwa thamani, basi la'allahum yarji'un, watarudi mbio hapa hapa Misri. Mimi nataka na watafanya khila aina yoyote wamtukue ule ndugu ambaye wamemwata. Tasimama mimi hapa, wakati umezie. Inshallah wiki itakayokuja tutaangalia walitumia mbinu gani kumtoa ule kuyana. Lakini tu dakika mbili tatu zilizobakia, pia hapa kuna suala limetupwa gumu kiasi fulani, kwamba na taban tupaji wa masuala haya si mimi, ni Sheikh Makarim Shirazi, kwamba haya mali ya dola na Nabii Allah Yusuf amepoa nini wizara, mbona amekuwa huitolea mali bure kama nchake? Ahlan wa sahlan, lakini zile ni hazina imekusanywa kwa nyaka saba, watu wameitolea jasho, wamelima, serikali imepata hasara ya kujenga mahazina na kuweka na kuilinda. Leo wewe kwa sababu ya masala yako shakhsia, wewe na family yako, waitumia bidhaa hii, ni vipi mambo haya? Katika kuijibu suala kama hii, Sheikh Makarim Shirazi asema tuweza kuijibu kwa moja katika jawabu mbili. Kwanza, jawabu ya kwanza asema Baitul Mali, tukitaka kuzungumza kwa nidhamu za kimbingu, ni mali ya umma. Na kitu kiliyakiulikana cho wazi katika hazina ya umma, kuna haqqun lilmahrumina walmustadhafin, kuna haki ya wanyonge. Wale tunaposema mayatima husaidiwa na serikali, wa maskini wasokuwa na mpango husaidiwa na serikali. Sasa serikali hupata kutoka mbinguni senti hizo, ni katika ile hazina. Sasa Sheikh Makarim Shirazi asema kwamba labda Nabii Allah Yusuf aliwapa wale si kwa sababu ni ndugu zake. Aliwapa wale kwa sababu alishakhis kwamba wale ni mustadhaafina, walikuwa wastahiki kupewa katika haki ya nini? Ya wanyonge. Katika zile sadakati zinazotengwa kwa wanyonge walikupoa. Bila shaka katika dola ya Misri kulikuwa kuna watu walikuwa hawana senti za kununua chakula miaka saba, na wale walikitengewa katika hazina wakipoa. Hiyo ni jawabu ya kwanza. Kwa hivyo ikiwa alitasarrafu kwa msingi huo, ametasarrafu kwa mujibu wa sheria na mipango. Pili, asema yeye kama waziri wa dola, na hizi zeo katika serikali mara nyingi huwa zina hisa yake, yeye kama Nabii Allah Yusuf, kama raia wa Misri, kama waziri wa Misri, katika hazina ile alikuwa hana hisa yake, na yeye katika fungu lake la mwaka pengine alitoa chakula chake akakitia kwenye hisabu ya kuwapa wale nduze, ile hisa yake anaotaka kupata kama waziri wa dola. Na sisi tukinena kama waziri tunajua ni hisa gani anayopata ambayo ametengewa na serikali. Hizi ni jawabu mbili ambayo moja katika hizi zaweza kuwa yajibu mimi zaidi na mili kwenye jawabu ya kwanza kuliko hii jawabu ya pili, kwa sababu hii itakuwa ni jawabu ya kugawanyana keki na iona zaidi kuliko kuwa ni nini, kwamba zilikuwa ni amwalun lilmustadhafin, walhamdulillahi rabbil alamin.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.